Sawa. Tunaenda sinema sasa, mzee yako pale ndani. Sasa ajui kama tuko hapa, yeye anajua amekuja kusell madili ya pesa mingi na mambo yote na mambo mingi. Mzee Aro. Wani mama kwa hapo first lady wewe. Kashikwa sasa hino wako korokoroni. Mambo ni mingi sasa, tumeingia pale sinema mtaisikia. Tembeni kama watu wote. Is it flashlights? Tadi mzungu yani. Mambo ni. Mimi najua nimekuja kuangukia dili bonge la dili. Mimi ngapi bro? Mimi ni ngapi? Watu wangu bado wametoka mbio pili. Wananiambia nyenye nikojeo kuja hakuna. Hadi gari. Oh man. Hata umekuwa. Oh my god. I love the best thing, you guys. Then you want to be a good
Huko unakoja kimja bro. Hawezi ona. Hawezi. Huko kuna tuko biashara boga la deal. Boga la deal. Je, ndio wewe? Huko kuna deal. Eh, jana bejora. Alikuja mwana ungeuta bana toka na ongea. Alikuwa serious bro. Niliwaambia aje kutoka nyuma tampata vizuri. Ndio angekuja atupate hapa. Ije kwa kawaida ile surprise umeleta mahali. Alini basi yako. Pia ingezi. Lakini unakwanza na studio kwanza ni kufu. Aya ya. Kwanza ni dead. Hey, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.